3 et tout et voilà et quoi quoi tout vous êtes quoi la gamme des bâtés oui oui à tout cas ça va bien ça va avant de faire fouille à l'union tchala Nambemu Mama Africa, my bubu, my sweetie, my buju, she's here. Yeah, la shida, is that a kuwa tu? Nasi yote, mugi wa demini, umetuli wa birthday ya mama. Ah, sita tafte fika, ah, abat supporting zi, abat tade mama ni, okutubanga. Mkulu mna guvao, yato mkulu yejulisa, nina wanji, nina zara na hii FC, badinsa wa nazara na hii, na, nazara, atu uzi. Mzuri ya mtia, kuli wano, mkulu kwa mshukulu wa nami mahadi, na weze miyake satu unakurwari. Iye, oye, nazara, mtegete, ne tamblanes, ne queens, sile ya gomani, oye, kuleko, spidi ya chizongrizi kwa keke ula, keke ula. Hello, my guest, Mwimita. Happy birthday. Yeah, she's called a zombie, but she's so sharp. Yeah, gomula ba mshifra, na ye tutamde na ye. Ha, tu ina linda wangu. Spiki, eh? Masibi umtia, unulungu, tuza kubaste ya mahadi. Gamba, happy birthday mahadi? Happy birthday mahadi. Oyina wangu, gamba nyoli, wasoku. Yoyo, netambla nitende kitao. Achikuwa atamu wali hunda. Siye uja wa sivu ni wa nyawu. Kasa nisobala wana kubati ya mahali. Mutawa nyawa dokta katiku. Kata ya mgenyo mku. Mwela mwuzi ya dovozi. Kuse mzinda alujafemu wana kwe. Behind the scene, abali kukamina, tineo management, omise mkulu sonko, manager, ate yomu kuwa director. Netuwe lako nekaide. Na yu wali kuchi. Po kamera. Nenga watu wakade. Ababandeo. Abasitademo mkono. Mwe wali nyo. Tuwa gala nyo. Tuwa sima. Nenzi lako. Nenko mwa uwa mama wabana. Awe kuka abagamba. Wako kwa wala. Mwame. Tuwa gamba mbili ya chisengi. Wakambe. Just see it. Tutuli kumwa kuyaka. Zene waza aba Elvis Cakes. Aba ubele deo mahadi. Cha cake. Bamwale cake. Emiliza o mkolo vuno. Elanga mbe waza. Tue anziza. Mwe wale nyo wale mwatiza minister. Kato kukube lao. Yogu waka tuwa vula vye. Tue anziza. Kukutali kilao, mzengazo mkulu. Soka kwebaza, timeless. Time out. Ya, bajita time out. Time out. Leisure park. Time out, leisure park. Tosimienyo, tuyanzo kutuwa of the bone, mkiwa kafo. Yeah.
Mutuwe mirimu. Akazeko. Ne. Atemo kwagala mwana kwagalira nichi n'omwana banna mukumwagala mwana mwagalira nichi n'omwana badensa mamabai palina kakigambo ate jukida tumia musako kisofia mwana kusu kakigambo wadise kaliwa kambi kahaya. Hi. No, I'm doing a samba. DJ, 2 years I am a campaigner. 3, 2, 1. Yeah. Happy side. We are going to count. Microphone come loose. We starting from 3. A good talent. Sound it. X on the back. La sida kweta kak. La sida kweta kak. Right on netaga. Kubango inanyashi. Ngambe binetene. Katikon kwetaga. Right on netaga. A good talent. Sound it. X on the back. La sida kwetaga. La sida kwetaga. Right on netaga. Kubango inanyashi. Ngambe binetene. Katikon kwetaga.
I go do talent. Sound it, sound it. X on the back. La sida kweta kak. La sida kweta kak. Racho netaga. Racho netaga. Kubango inanyashi. Ungambe binetene. Katikon kwetaga. Katikon kwetaga. Racho netaga. Racho netaga. Agudu talent. Sound it, sound it. X on the back. La sida kweta kak. La sida.